zamani ya ukabila. Hawa ni wa Jaluo, sijui hawa ni wa Kalenjin, sijui wale ni wa Kikuyu, sijui wale wengine ni wa Kamba. Hiyo ni siasa duni. Hakuna jamii iko Kenya hii kimakosa ama kwa bahati mbaya. Kila mtu wako Kenya hii, kila jamii iko Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu. Ni kweli si kweli? Na ni jukumu letu, nataka mnisikize vizuri, ni jukumu letu sisi kama viongozi kujenga daraja ya urafiki na undugu na umoja kwa jamii zetu zote za Kenya na dini zetu, na kila mtu ametoka bara, ametoka pwani, sote tuungane tujenge Kenya moja. Ama namna gani jameni? Kwa sababu huwezi kubadilisha kabila ya mtu, huwezi kubadilisha mahali ametoka, hiyo ni mapenzi ya Mungu. Ama namna gani? Eh? Tunaelewana jameni? Sasa ile siasa tunataka tuongee. Barabara itajengwa na nani? Sitima itawekwa na nani? Nani yako na mpango ya hospitali? Nani yako na mpango ya kina mama? Nani yako na mpango ya watoto wetu kusoma? Huyo ndio mtu tunachagua. Hapa anachagua mtu kwa sababu ya kabila yake. Kabila yake itakusaidia na nini? Tukienda upande wa siasa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, umejionea mwenyewe. Kwa hivyo mtu asikudanganye Nairobi ya kwamba Busia County tuko upinzani. Tuko pamoja? Ni wangapi wako pamoja? Hebu munionyeshe na mikono. 2013 wakati tulianza, Mheshimiwa Naibu wa Rais, na URP, mambo ilikuwa ngumu. Lakini kwa sasa mambo sio ngumu. Kama 2013 tuliweza na tukachaguliwa katika URP, na sasa kwa hivyo tuko tayari, tuko ndani ya Jubilee, na kura tutatafuta. Wananchi tutakuja kuwaomba kura, si namna hiyo? Kwa hivyo jisikie huru, jisikie huko nyumbani, tutembelee Busia County tuombe kura. We know what it means to be in opposition. That is why you cannot tell us to go back to opposition. And we want to go together with you to the government. Mnanisikiza vizuri?